A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rasaya handa na dakika 6:07 zikusudia numbeshe barua lulu wa Komor inumambia namba azali na uwanfuahe wazuzi mwende muambi hausoti nkali amba kamsuwa tzaha hanzia za sharia hanzia za vote muka wengi mabunga makandida wanyu mka wengi wakati dupi harumensi yonzima amba mleme wana yezi ya azali mleme wana azali mana zoafanya otu za shugulezi yansi wakati de wowo mwende mfumobili malgri ya stambu nyenga swanya mwende mvote kinyume na wani be sisharia za inti ilu amba odo wa swanya wabuzu wa zigada wamitisa mawantu wa rongu amba zirezulta na zishifu kaza dunganzia zoma za zone hana nirendeje je amba mawantu alfu thalthamia wa arbein wa vote okomor ijo pramba lewa zala jo vote wana wantu alfu thalathini na shutu yu isa isa amba wakomori pia kamsimta hazadi be maur muono wanwa buzu za wakatibu wafanya halewa watahawo zoti haki na inti ya tukadazi mwabigwa hei kalteyo mana inti nilugo kalteyo siwono ambari siwono msaidie siwono wantu wawo namna wala guwao kawasito angata sinya mbao waizi waiba bewa wanana ujawiri na madharau yani sani pare wa Komori hajikali lerazini na aminzu wamba mtuema lerazini wazua wamba avec la gueule de bois non kabwasi mtu alazi maheme avec une gueule de bois rakojua amba zina azala kojosifanya zindezahe babo kila mkomoru na jijise lirazina mbalijambula hainjini haka altaarisha sukuyo ala altaarisha bojana alazima altaarisha leo alazima altaarisha na suku zijao wanayangua komoru kwezi lijambu la bojana na bozuzi na leo na meso kalturo la kajiki sonsi yatu narihime rumambi azali amba kotojo warenge yezi yatu mana karahubayo waandwa to disa basi re mwambe halwe tosho atwe ilisha mwambe namba atwe ilisha manane karimi hajumla mwambe namba karisa warenge yezi yatu risirenge yezi yatu itukiri wani yangu lehao mbao linambio wa Komori amba kabwasi jeshi ito dhurumtu kabwasi hatuari ya kila namna itoka itoshwe hijire mwadam neka safarizin rangu lerazin na zi leraso jao na skuto jao na emezi to jao neka ringia rihamwe mbana yao mwambi azalambarzai nsi atu nede kaltejeje yani kila mna hime hamwe ikartie ya he hamwe mujwe hamwe albavula he amwambi azalambarenge yizini ujensi bekutukane wani yangu wako morkwezi siregea nregea na hami ntoregea amara nyengi nambe wantu amba namna yomrege azali yezi yatu doka amba mduka si buje wa hano alio mduka si buje amwe karti alio mduka si buje harma lidago alio harma libavu alio harma shiswa alio harma nsi alio vale kama mtu alio vale na mwambi azali amba takubali waurenga yezi nusirenga yezi yatu nusirenga yezi yatu shijimla nsiju wakomori mtu na kensi hamwe karte hamwe mujwahe hamwe bavle arenge yezi amwambia azali amba initi yaho inti ya mbao inti ya mbao mono ambari na mnakula guwabojana ufudhuli halakula guwanotowa madarao mono msaidie madarao wato wao zile tuhulika yani savejira mba warenge wakomoro wafu amba oti shutu wasfanya halia watahawu walaka asibari kishe Komor bikila hima wasangami tse Komor msona mbaudu wa nerautu na malagumazu na magarmaboli
siya tukalazima lewe hae kaltele ya kezamba wengi wa baki wawo lazima wana remembewa wanuwa juu we mwenze wana nyangwa kumoru kwezi rina wajibu rikombo enzi yetu rina wajibu rile enzi yetu rina wajibu rito enzi yetu ngamani mana nsiyo rina hajana uyo wana watu na waju watu wana hajana nsi sijema nzai mwambieni ambaye thamani ya lazima nilibuwa bani tsinyengi mana leweni kalazima rahirana mbana shuke raparna buwano kada rawani na azali haliyo itoka nzito na shuke mtamdu au na shuke moroni au na shuke fumboni rawani na azali mana msijo wa uzito zikao na ikalteyo halo azali na majeshi ya hei watoshina wa kontrole situation yule mana ni mambiano amba hama strategi lazima ni kila mtu akimshina hei hama ikartia hei hama dagule, hama bafule, afanye ijest minimum ya umayisa azalamba karsinta. Tumamana mansiyo, lazmani rirenge yezi mamirayani, mamijini, mabavuni, ata azali ajiparamba anafurungula yezi baiti salam, wakatoru mjili baiti salam ramtoni. Lehazi zoni nilizawa marangina, amba mtasi renge risk, amba alawe ende wano mbali, amba wanuwa nguli zana, yon komori wodzito ndio tahambu na wazali anashaba auto mapejeni walio mtsamdu wasrenga mtsamdu halio atoshindao walio moroni wasrenga halio atoshindao walio fumboni wasrenga halio atoshindao wasi kila mtu walio bambao walio domoni walio nyuma kele walio sima walio bimbini walio mpomoni kila mtu asrenga yezi shpande shaizi ashisike rumambia zalamba lazmanu ulawebo wananyangwa kumorkwezi yede namna rtola wababo na yede namna rtofuzuo be simlisha azali abige nsiye kalteni na ujawiri wasa kofika mbabale buwaiba waturazungi na buwanu wadzame be mono mshuhe namna koto obesha bale boshana na umambele mba nekakara zendro ngwele mwana hato jarenge Mjua ato jarenge. Nekakara zendo ngweni. Dar sabo vili nilito jari kontinye nsi juan. Wana yangwa kumor kwezi. Hadisi ya mtoa zalibani yo nyangu. Narikubele embar simtoa. Narikubele embar haramba nsika ifanyo halini. Narikubele yana. Rekubele yana kila mbra sirenge yezi hamwe shpande. Amba waede ashimili kibu hano alio. Hautiabwe. Hawa utia baraji. Rampeshe mamiltera wazali wasi sirkule ribaki amwe miratu rumambia zalamba kusingia kusilawa la rumambia zalamba kusingia lawa e safariyo wantu wazali waloma mijini watokumasuelu amba yezi watala mana wahirel jeshi kalitoja watojiparadu owe ke na instru amba otu wengi na instru amba oka ananguvu rahana wanyu alama bozuzi mlaha armazote waibia waisewe be wa mshangazeni kawashinda tamua shindri wanyangwa kumurisizi ya babo na umambela mba kartu shorabake kalteni lazmani rlaonazo mrisahe jongo nyingi narfanyi ilio semplu uruwasuili klav na arenge yezi mjini hao rimtoe azali endeze kwa heri